ko fowo la pe ko ta ni o ko la be si ni a ba ba ti le ta ti ba ko la ta fun mi Sola lo con la clave. Tú sabes lo que con clave.
l'église.
Nathalie va préparer sur la gamme de l'année. Deuxième dimanche, troisième dimanche. Et comment dit dimanche, je vais vous parce que je voulais coopérer avec mon pasteur. D'abord, je vais la pasteur. Il faut comprendre la vie, il y a des imprévus. Il a dit que vous la méchante. Il y a des circonstances. Après qu'il te toque, il recolle à l'intérieur de terre. Self-service. Amen. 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 Ambiya mume wangu. Soki atakuvuria mwana kukuu. Kama naigundua kwa
facile. Tu as pas la nécessité à quoi. Alléluia. Amen. Nous connaissons Tama dile numéro. Ayeba ki ma principe nyoso ya unité. Ali jo ka ni pete za umoja. Na bosa na ki. Lakini akasa principe monene. Akasa au ka vini kubwa. Ifala za la nzambe. Ilibidi akoe na Mungu. Nzambe oyo atubwa na ki. Mungu mwenye alimuinua. Nzambe oyo apambo na ki. Mungu mwenye alimubariki. Nzambe oyo aranda ki puissant. Mungu mwenye alifanya nguvu. Alomoni kombo ya nzambe. Akatoa jina Mungu. Alomi kombo na bame kombo monene. Akapenda jina yake ikuwe kubwa. Il faut lire toujours yoli moi Yesu amona. Il a dit où tu es comme on n'a pas un poteau là qui n'est pas en écart. Alors ça caranga. Où qu'on a dit c'est. La chorale voilà. Quelle quoi hein. Sorti à la yébité. Comme un misimbe. Parce que côté le moi. Quand on a fini ça c'est. Regardez la saga chorale on est télé. Tu me dis quelle quoi ça c'est mama pana. Tu sais les années yo. Yo ça c'est ma femme ni wewe. OK yo biva. Comme ni wewe. Au comment la suka va tenir le coyao. Oh tana mwisho matendo yako atakuja hapa. Suka va tenir le coyao. Amen, amen. Na pena linkie kabisa kwa makini. Protestant auction banze kwa bila zali pamba. Sawa bila
nyimbo zenu iko kure. Ndio ile kula mawili ya radio. Iko tututa ile kuja radio. Amen. Watu wengi wana problem. Watu wengi wana shida. Ya kuzwa option. Ya kupata upako. Et puis ya kubungisha option. Na ya kupoteza vile upako. Eloko ya liboso. Kitu ya kwanza. Ndenge nini. Namuna gani. Yo kuzwa option. Wao utapata option. Upako. Ekwea kanaba kona kona te. Upako ya ungezi kumakona makwe. Ekwea kanaba division division te. Haya kukate kumara division. Dieu se tenge d'ordre et de paix. Mungu ni Mungu wa taratibu na Mungu wa amani. Akuta kesika kwa mwoko izani. Ana ingia na mahali kwenye kuna umoja. Apanda kana mtu. Anataka kukichwa. Wewe kio. Unasikia upako? Ato ukonzi mboni. Ata umetoa namuna gani. Ata usani sacrifice mboni. Ata umejitolea namuna gani. Usio kwa ya tuzona mtu. Upako itakuja tu kukichwa. Ndiko kita. Mpenda shuka. Ndiko zwa mzoto. Usikia kukamata mwili. Alors probleme na yo. Shida yako. Il faut y basi kono. Inabili ujue sasa. Oza la place. Ujue sasa na nafasi. Ndani ya mwili. Esika nini okuswe kwa yako kuta yo. Mahali gani kwenye upako na kukuta. Siko tangi apokalipsi. Kama unangalia ufunuo. Je ki tuzu ekri alamu jivine kisi. Mungu anambia tu mbani kila mbani kwa kanisa kwa. Na nesangaje pa aso peple. Mungu hajiletake tu kutaipa lagi. Je sangaje aso serviteur. Mungu anajileta tu kwa mtu mishuani. Kila shwazi. Mwenyewe chagua. Aponi pwete apambo la mwiti tinde. Anachagua sababu wata kubariki. Je nagopa beni le monde. Mungu aeja kabariki ulimwengu. Beni ave beni sel person Abraham. Lakini mba kabariki mtu. Pwete apambo la batu nyosa. Aweza kubariki watu wote. Amen. Siku yo. Sasa wewe. Luka mtandao. Tafuta. Rezo. Kuta mtu. Kutoka kukichwa. Connectivity. Na nanyo mambatano. Amen. Amen. Kuta na rezo. Ingia ku rezo. Soko kote na rezo. Kama naingia ku rezo. Ndi panye na yo, ubye kopo na yo, ekoti na ikulema. Njoo, kitunga yako ama kikombe yako itaingia sasa ndani ya baraka. Ukomprende na mte. Haujaelewa. Nangeba baby flow. Nasema flow. Baby flow. Nani ajua Angle? Nani ajua Angle? Mwende uzokosa kisa. Huko na tudanganya. Flow is ali. Nzamba zote pande benediction. Exactement. Mungu iko na shusha, iko na mwanga baraka. Mola wangu. Ezo kwea ande zote. Haiko inaanguka tu hivi hivi. Ezo kwele la mtu. Iko inaanguka kukichwa. Alors il faut yo connecter na mtoto wako. Sasa wewe inabidi kabisa ushamatanishe na hiyo mwili. Amen. Amen. Tango usikonekte na yango. Wakati utajia matanisha na yango. Ndeo kumi na provisionema ya mapambo niyo. Baale kabisa jo utakuwa na yobo. Soki okati netu wakwana. Kamu nakata yo netu wakwana. Okati ekulema wakwana. Unakata kabisa ile ekulema ya mabaraka. Amen. Upinye misi mapambo ni. Unasimamisha mabaraka. Amen. So take kakiyo wakati. Nasoma ndani ya wanawake. Mwanamke mmoja azalaki na problem ya nyongo. Alikuwa na shida ya deni. Mmoja zake kodai nyongo ayeko moto la ebana na yeye bale. Mwenye alikuwa anamlipisha deni akia kunyanyanya watoto wake. Alisoko pesa mbona nakatea na zibana na. Kama mpatie watoto wangu, kama mpatie pesa zangu mtamata watoto wako wawili. Yule giba ndio banyongo. Izala watu na yeye kodai nyongo. Wewe unajua deni kuna watu wanajua kudai deni. Okay, kombe na soka. Unasikia kama dunia inafika mwisho. Baba mama ukiele kusema soko zinyo mbona hii? Baba mama sana kama nakamata deni. Wewe unakopesa après des semaines. Wani nakupatia kisha wiki mbili. Deuxième semaine. Wiki ya pili. Kwa hiyo alitokona hapo. Atakuja tu na mkeka yake anaingia kwa nyumba yako. Anatandika tu pale. Ana problem na pepe yake. Hana shida na soka na anapiga kukulika na bibi. Kama kuna mtu anakula bibi yake. Bio bongo ndo basi. Na nyinyi na bibi mtaanza haki na mapaya. Hata mbona wakati? Hapo sana naenda mtutie. Hata kuzunguza na mtu. Acha ndili tokoni za message kule. Ah, na nini anataka kujua ile kutoka hapa. Niko prega kulala. Na kwa bima wa tena. Hapo na begi na yeye kasongoza na kati. Kasongeza pale. Muongo. Muongo kwa pale. Na muongo kwa
Amen. Azala biloko tout kombe fo pesa mbongo. Ni bona bitu yote era tuka tu pati. Mama, okomo lete mokile kombe na soko. Utaona kama mimi nakupigia mwisho. Alo mama mimi metumbe model wangu. Hata mama kajikuta kwa hiyo hali. Arbina kende pai mafuta kita. Daniela kwenye kuko mafuta mwenye na soko. Nasikia mko se connecté. Niende nijambatanishe. Akepa ya mosali mzambe. Akenda alo bi papa. Akasema baba. Baba linangaza aki profeta. Mume wako alikuwa nabii. Akufa. Alishakufa. Aki moto kitoko. Alikuwa mtu mzuri. Sasa ila kinzambe mimi. Alitumikia Mungu sana. Ndio sana problem. Sasa niko na shida. Niko na futa nyongoni. Inabidi nilipe hiyo deni. Mungu zote. Hakuna pesa. Amen. Amen. Utazaba MCA. Mtu wangu akamwambia. Uzama nini? Uko na nini? Unataka na kidogo kwa mafuta. Oh, niko tu na mafuta kidogo. MCA. Akamwambia. Kende papa mwanzo. Ibibidi kabisa aweze kupata aswa ikulema ya Mungu. Apate kabisa vile ikulema ya mabaraka. Tuzako kama marabasali na zambe. Tuko tunafungana na kumisho wa Mungu. Parce que tu osons hier bande la écriture. Sababu atujue maandiko. Amen. Amen. Tu yemi ba écriture. Atujue maandiko. Ce n'est pas parce qu'ils sont plus spéciaux. Sio kwa sababu biko mais c'est parce qu'ils ont une grâce que nzambe alingito ya na sena bango. Sababu kote ya connecté biso na miracle na Mungu anapenda tukue chini yao ili aweze kutuambatanisha na mimi mama andiko tongi sababu don mama kaenda kucheza mabidon alobie te kinu ikoma ki bido ya suka kaka mpaka kisi ilifika bido ya mwisho miracle ikokata na ikakatika sasa soki azaraki na mayele kama angelikuwa na akili angeka sana ta izini ya mafuta mkono angefanya kabisa izini ya mafuta ile siku. Quand loin de Dieu parle, il y a la grâce qui est disponible. Il y a la grâce qui est disponible. Et il donnera ce que ton cœur désire. Luka connectivité. Tafuta kuambatanisho. Pesa confiance na basali ya Mungu. Jiweke vile kwa mtumishi wa Mungu. Na kati ya kuongoza Zambe. Na ndani ya ufalme wa Mungu. Il faut toujours dans la supérieure. Inabidi kuwe vile na mtu mwenyeko juu yako. Dieu n'élève pas les monstres et Dieu n'appuie pas les monstres. Mungu aita kainua lizimu na tena aweza akabalia lizimu. Il faut avoir la batu huyo kupiga na mambo superieur papa. Uwe na batu benye liko juu yako baite bakubwa baite baba. Il faut avoir la mtu ako iko gange la yo. Na ndio kwenda kuanza kukutombokea. Ako iko corrige yo. Ako iko kupinia yo. Nataka kumpatia malipizi. Il faut pas le bisse le soir ndio baiba kabana andako. Amen. Nani anasema kama wanachoka watoto wa nyumba tena kukukaribia. Magharibi. Nani magharibi? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Il faut dans la batu. Nabidu kwa na watu. O balekio. Beje wana kupiti. Kwe yomo kondima. Jumu kwe pene kile uamini. Mwana. Mtoso. Tuko liwa avanse. Kwa kwa pena wazazi. Kwa kondima. Inabidu kwa. Ozana kwa para. Kwa na wazazi. Amen. Kwa balioko mapo yoko magoye. Beje balioko tekaka juu kwa maa evi. Amen. Kwa bile para sufre. Kwa na kufere nolige bana. Unajua wazazi wanateseka jua kukulisha watoto. Mama atako vili. Mama, mama la pisa la pisa. Yuno mwoni ya kaka. Ya, kwa hivyo. Mkule pia na ikala haki.
Les parents font des sacrifices. Pour bénir mon enfant. Amen. Pourquoi il y a pour bénir et pour maudire.